yangu ama ni vipi? Eh, na nilinunua hii. Unaona Mercedes? 2015 model. Angalia lights, crystal lights. Wewe bado unavaa vitu za mijengo hapa kwa. Unajua Mungu amenibariki. Unaona niko kwa sunroof. Sunroof hapa. Bado nacheza bwana. Odiwo. Yes. Odiwo Ameingia iluminati. Iluminati wapi kwa? Wewe ndio umeanza kibarua na wewe juzi hapo umeshanunua Mercedes. Wewe unalala bwana. Mimi ni mtu silali. Bwana ukisema ufanye umejipanga. Umejipanga nini? Wacha nikwambie. Bank of Africa walinipea loan. Nikaenda Kamax. Unajua Kamax? Wakanipea gari Mercedes. Odiwo wewe hata uende bank uwezi pewa loan na hiyo sura yako. Wewe umeingia Freemason na ari. Usiniletee ukuje kuni crucify hapo. Umesha crucify mende zote kwa nyumba yako unataka kumalizia. Kama umeenda kwa Freemason na ari huko, enda huko. Usiniletee. Mimi sitaki kukua tajiri. Pesa yangu imenitosha. Wacha kunifuata na umetuma uninyonye damu. Hii ndio mentality inafanya ukufe kwa mjengo. Hakuna kuacha nikufe hapo na ninakufa na pesa yangu. Nakuja na Mercedes. Ya kuomoka kwa na wacha kunana na wewe. Wewe upewa hata loan na hiyo nguo moja tu upewe nayo loan. Kwani watu wa banki ni wajinga? Usikuje hapa kuninyonya damu na mimi siwahi kuja kwangu. Bwana Kamax wako na deal kwa poa. Wako mpaka na discount. Na nakuambia venye unaweza own Mercedes. Mercedes sasa Odiwo. Bwana Mujaluo bila Mercedes ni ugonjwa. Odiwo nyumba ya mabati na Mercedes. Let me tell you. Nyumba ya mabati na Mercedes ndugu yangu. Odiwo toka kwa masonari. Toka kwa masonari. Wacha nikuachie kitu. Kitu gani? Chukua. Sitaki pesa yako bwana. Umetuma unipatie pesa ndio wanichukue mimi. Mimi hautaniletea bwana. Kama umeshaingia Freemasonry enda peke yako. Unataka kuni sacrifice? Okay, sitaki pesa yako hata nilale njaa. Wewe utoe Mercedes wapi? Contact Finance Bank of Africa. Wakupe loan. Nunua Mercedes bwana. Wacha kutembea kama swara kwa Odiwo. Utakuja mimi kitu ikikufanya ati wao watu wakunyonye damu. Usiniambie nikutangie kama umeza basi. Usiniambie kama Mercedes hapa. Kuja kama bwana upate vitu vya masonari. Wewe uko Illuminati. Na mimi nikukataa. Wewe uko unakula githeri kila siku uko na damu ya kunyonywa na watu wa Illuminati. Nataka kuninyonya damu bwana. Hiyo damu yako hata haina nutrients, shetani hawezi nyonya. Kuja kama bwana. Sitaki bwana. Kuja kama upate deal. Nunua Prado, nunua BMW F10. Kuna Nissan pale, kuna Volkswagen, kuna bwana ziko mingi bwana. Angalia hapa tuko na TX. Bwana ziko mingi, come and own one. Wacha kutembea kama swara bwana. Utagongwa na gari jogoro. Omoka. Bullshit. Wewe acha mafikiri ya kijinga.